Kwa majina ninaitwa Adan Badasa. Mimi ni deputy principal shule ya Waso Secondary School. Shida nyiko ni watu wa Kenya Power walikuja hapa. Kuna wakati walikuja hapa wakaongea na administration ya shule, principal specifically. Wakamwambia hii line ya wire, hii high voltage power line imepitia juu ya classroom, na shule inafaa kuondoa hiyo classroom kutoka kwa hiyo chini ya hiyo wire. Na wakamwandikia barua after the meeting. Kwanza walikuja verbally, then after that verbal instruction walienda wakatuandikia barua. Kuna barua walituandikia, na hiyo barua ilikuwa inatupatia 14 days tuondoe hiyo classroom ama watakuja wabomoe. So tulipojua hivyo, tuliita mkutano wa board of management immediately after that. Board wakakaa na wakakuwa invited, watu wa Kenya Power pia wakakuwa invited kwa hiyo board meeting. Walikuwa hiyo issue ikakuwa discussed, na after the meeting the school wrote a letter to KPLC Kenya Power, na wakaambiwa shule ni ya serikali, ni ya public institution, the best option ni hiyo ifanye rerouting, hiyo waya ipite kwingine kwa sababu kuna barabara hapo karibu, ipitie kwingine kuliko class ibomolewe, hiyo waya wafanye, hiyo line ipite kwingine, wafanye rerouting. So after that it is like Kenya Power ni kama hawako tayari, sijui ni kwa nini, lakini hawako tayari kufanya hiyo rerouting. So after that again, na wakatuandikia another letter, I think recently, wakatuandikia barua nyingine sasa ya kutupatia 7 days, after within 7 days watakuja, after the 7 days kuisha watakuja tena kubomoa hii classroom. Now we are calling all the relevant authorities to assist us because this is a very crucial issue, and it is at their own mistake, and they are trying to tell us we should bear the cost. If they cannot demolish it, they are saying we should bear the cost. And bearing the cost, how can we bear the cost of something which we are not part of it when it was erected? I think that is impunity, and it is the practice is retrogressive. And tunaomba the area leadership, the entire leadership ya county watusaidie kwa sababu this is very crucial at the time when 100% transition inahitajika. Kwa hivyo tungeliomba, kwa sababu hii issue imefika kwa Jogo headquarter, imefika kwa regional headquarter, iko huko juu. Kwa hivyo serikali ingilie haraka kuliko tunabishana na barua, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Tunataka hii kitu hiyo settle as quickly as possible. Hatutaki yeye atusikie ene vifo inatokea hapa hivyo. Kubali shule ibomolewe. Sisi kama wazazi tunataka shule zijengwe. Sisi tunasema shule zijengwe. Lakini kubomoa hiyo kama wazazi hatukubali. Kwa hivyo kama unafikiria kubomoa hapa, hautabomoa. Sisi kama wazazi tutasimama na shule na tutamobilize wazazi. Tuko na watoto wa shule hapa. Watoto wa shule hapa ni more than 800. 800 wako hapa. Kwa hivyo tuita wazazi 800 ndio siku hiyo kuja bomoa, lakini sisi kama wazazi tutoke shule, klasi yote ibomolewe. Sisi kama wazazi tumeudhika na tumesikia mbaya kusikia kwamba Kenya Power inataka kudemolish darasa hii. Kama wazazi tunajua kwamba anything ikiwa demolish, mzazi akisikia kuna shule inabomolewa ama inavunjwa, wanajua cost inaenda tu kwa parent. So imefanya wazazi wamekasirika, tukakuja hapa na tumeona ile darasa itavunjwa. Wamepeana siku saba, na hiyo siku saba imebaki almost labda 4 days. Hii darasa ukiona hapa hivi, hii darasa ikivunjwa ni darasa ambayo inabeba watoto zaidi ya 40. 80, kwa sababu ni shule ya serikali. Wakivunja hii darasa, tutakuwa watoto wengi watakosa mahali ya kusomea. Na mnajua vile serikali ilisema 100% transition. Watoto wengi wameingia kwa shule zimejaa. Ya pili kweli ya kwamba hii ni hatari. Hii ni hatari, ni high voltage ambayo inatoka kutoka almost kule juu mission inaenda baka kwa kambi ya 78 kubwa ya jeshi ile kwa hapa. Kwa hivyo ni stima ambayo kuna high voltage ambayo inapita hapa. Kwa hivyo akasema ni hatari kwa watoto, ambaye kesho kwa bahati mbaya ama bahati nini kihappen, hii waya ikianguka itaua na italete damage. Kwa hivyo tungeliomba serikali ingilie mapema, kwa sababu principal BOT ya shule imeandika barua, Kenya Power imeandika barua. Kwa hivyo hatunataka kabla
kabla vifo ama na tuombe itokee kabla hatari jetokea. Hii kitu iwe settle kabla ta shule jafungula tarehe 24 January tutako settle. And the easiest settle ambaye cheapest ni just to reroute, just rerouting this post. Yende from that post we are right now na mali tuko ni 100 meter na barabara iko hapo main. Kwa hivyo tungeliomba wapitize hiyo post itolewe ibadilishwe iende kwa highway. Si hii shule peke yake. Shule nyingi sana Isiolo County specific kwa shule za Isiolo Central hapa za town zimepita katikati ya mashule. Na sisi tunataka kuuliza watu Kenya Power. Hii watu mnapatia contract. Hao mna contract hizi waweke post. Hao watu ndio wanalalia kazi ama ni nini? Hawafati planning. Wanaweka tu kikingi mali yote. Hii kikingi inaenda mpaka inaingia kwa residential. Kwa hivyo hata anything ikihappen si wanafunzi peke yake, it affect hata wale the neighbor ya shule.